Huyu kuna nimesikia jana kama Chief Justice ya zamani amesema lazima wabunge wa impeach president. Lakini mimi nataka uliza, kuna barua aliandikia president akasema bunge is unconstitutional inafaa ifunjwe. Sasa kitu bandia kama sisi ndio tutera to impeach president. Yeye mwenyewe amesema sisi ni bandia. Maraga alisema sisi ni the parliament as it is constituted today it's unconstitutional. Inafaa president dissolve parliament saa yote. Na the same Maraga anasema to impeach president. Sasa mimi sijui uzee ikiingia saa ingine unasahau ile kitu uliandika. Sisi kama wabunge tuko katika nchi yetu iko katika harakati ya mabadiliko ya katiba. Na hii mambo ya katiba ni mambo ambayo inataka kuboresha maisha ya wananchi. Ni mambo ambayo itafanya rasilimali ya nchi itoke huko Nairobi kuja hapa Kibwezi. Lakini kuna wengine hapa wanatangatanga kila pahali ambayo wanapinga hiyo mambo. Wanataka pesa ibaki tu huko Nairobi ili wakule kila wakati. Sasa sisi tumeenda kotini, tunangoja mahakama imalizane na sisi, bado tutaendelea na mambo ya BBI. Ya mwisho, na ndivyo hapa nasema. Tafadhali Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu tumeshikana kabisa na mmeingia, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka uko kwa handshake, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nyinyi tuliwapatia kura zetu zote Ukambani. In 2013 kura zetu za Ukambani zote mlipata, na mnajua vile iliendelea. Nawaomba nyinyi tena mjue, mimi nataka kuongea kwa sababu tangu 1997 nimejaribu sana kuwa rais wa hii Kenya. Mheshimiwa Raila umejaribu pia. Mheshimiwa Kalonzo umejaribu. Na nyinyi mkikaa hapo mnajua hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana mtashindwa na huyu mtu. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. I do not want. Please.